call my coach. Na unanionaga vara sana. Nimeangalia WhatsApp yako na inaniambia last seen 1 minute ago. Na uko hapa unajifanya umelala. Ebu amka, nataka unisaidie kina kitu. Kuna hii conference ya wamama, ni mkutano ya wamama, Glory Development Empowerment Divine Women, inaendelea pale Facebook. Nimetumiwa link na haifanyi. Sasa nataka unisaidie. Hautanisaidia? Sasa nitatafautiti ati sababu ya kofi moja. And if you think I'm going to apologize sababu hii meeting ni emergency, then you are right. I am sorry, my baby boy. Ebu nisaidie na hii meeting sababu nakijua mimi si kijui. Kuna offer ya Safaricom itakusaidia nyakua data dabudabu, una join na *544 alafu unachagua 0. Ukishatumia data, ufikisha target, unapewa double bonus yako. Nimenunua. Amen. Define women. Nakwambia nimekuwa nikisikiza hii conference for 1 hour na haijaisha. Na vile ulisema data nimepewa double. Ebu toka hapa unanisubua.